Ilikuwa Ijumaa jioni, mzee Idi aliingia kwenye duka la vito vya thamani akiwa ameongozana na mpenzi wake mrembo mwenye umri mdogo. Sonara, mwenye duka hilo, aliinua kichwa chake na kumtazama mzee Idi na mrembo wake, kisha akaendelea kuchambua bidhaa zake za thamani. Sonara alichukua pete ya thamani ya shilingi milioni 12 na kumwonyesha mzee Idi kwa tabasamu. "Hii ni moja ya pete zetu nzuri sana," alisema. Mzee Idi aliitazama pete hiyo kwa muda kisha akasema, "Nadhani huelewi, nahitaji kitu cha pekee sana, kitu ambacho kitamvutia mpenzi wangu." Sonara, akitambua umuhimu wa mteja huyu, alienda kwenye store yake maalum na kuleta mkufu wa dhahabu uliometameta. "Huu ni mkufu wa dhahabu wa kipekee, bei yake ni shilingi milioni 100. Macho ya mwanadada huyo mrembo yalitoka kwa mshangao, huku mwili wake ukitetemeka kwa msisimko. Mzee Idi alipoona hali hiyo, alitabasamu na kumgeukia Sonara, "Tutachukua huo mkufu." Sonara aliuliza, "Malipo yatakuwaje?" Mzee Idi alimjibu kwa kujiamini, "Nitalipa kwa hundi. Najua unahitaji kuhakikisha kama hundi yangu iko sawa, kwa hiyo nitakuandikia sasa hivi. Unaweza kupiga simu benki Jumatatu ili kuthibitisha fedha zimefika. Nitakuja kuchukua mkufu Jumatatu mchana." Sonara alikubali mpango huo na kuchukua hundi hiyo. Jumatatu asubuhi, Sonara alimpigia simu mzee Idi akiwa na hasira, "Hakuna pesa yoyote kwenye akaunti yako." Mzee Idi alicheka kidogo na kusema, "Najua, lakini unaweza kujua nilikuwa na wikendi ya namna gani na yule binti." Mwisho.